Watu wa Marafa, hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni kwa kuja kwa wingi, niko na machache. Kinara wangu akiwemo, si sahili kuongea sana. Ya kwanza, yale yote mambo mnataka tuwafanyie, zile zote huduma mnataka serikali ya baba iwape, lazima tulinde rasio mali ya Kenya, sababu bila pesa hatuwezi tukawafanyia hiyo kazi. Kazi yetu itakuwa ni kulinda mali yenu, kuona ya kwamba tumekomesha uporaji, wizi wa mali ya umma na matumishi mbaya ya pesa. Wachache wanajitajirisha, wanajigamba ni mabilionea, kumbe ni pesa yenu iko kwa mfuko. Wewe watu yako wanakufa bure wakikosa dawa, mtoto haendi shule, chakula huna, kila mahali tunaenda watu wanashika tumbo. Iko jaa. Uchumi umezoroteka. Tusipolinda mali yenu, zile zote ahadi tunampea zitakuwa ni za bure. Na hakuna timu ingine iko tayari kulinda mali ya Kenya na kusukuma wafisadi kabisa. Ni timu tu ya Azimio ikiongozwa na Raila Amolo Odinga. Wengine watakuja na maneno tamu, lakini waangalie vizuri na uangalie historia yao. Kama utasikia, na hivyo ndivyo ukweli, ya kwamba washapora mali ya Wakenya, washanyakua kinguvu mashamba ya Wakenya, atalinda haki zako aje? Haiwezekani. Ukimpigia kura unampatia nguvu akukanyange zaidi. Lakini wamjua baba Raila Amolo Odinga, amekupigania, umekula matunda ya jasho lake. Ugatusi ni matunda ya jasho lake. Sasa ile imebaki ni kuwa na gavana ako na utu. Gavana atakufikiria. Gavana ambaye baba atasimamia akifanya kazi. Tushafanya kazi na Mng'aro kule bunge la Kenya wakati nilikuwa bunge. Na mimi najua roho yake iko kwa watu. Mkimchagua, baba pia atakuwa karibu anamwangalia, sababu ni wa chama chake, anamuuliza Kilifi iko aje. Na asipokuwa anafanya mema, kiboko mara moja, sababu baba atakuwa karibu na hata mama atakuwa karibu, sababu hiyo ndio kazi yetu. Mimi nawaomba tusigawanywe kura, zote zipatiwe Raila Amolo Odinga. Wacha ahadi za maneno tupu, ahadi ambapo hazitakuja kutekelezwa. Pia tuangalie mambo ya heshima. Kwa nini kila mahali watu wanaenda uanze kutusi wenzako? Kwa nini umtusi mdosi wako au mkosee heshima? Hii nchi katiba hairuhusu tuwe na president wawili. Ukiwa deputy, mimi ni running mate nikitarajia kuwa deputy. Nitakuwa naibu wa rais, msaidizi wa rais, lakini sio co-president. Hata shule haiwezi ikawa na headmaster wawili. Ni mmoja peke yake. Kama wewe huelewi hiyo, nchi gani utaenda kusimamia kama huelewi kila mtu lazima apatie mwenzake heshima? Heshima si utumwa, na nyumba ikikosa heshima inasambaratika. Hata hii mkutano mko na heshima, umetupatia nafasi ya kuongea. Nasi tuko na heshima nanyi. Kama kila mtu alikuwa anapiga nduru hatungeweza kuongea. Heshima ni muhimu kwa nchi. Hamtapata huduma bila heshima, na mwenye hana heshima hata heshimu mali yako, atakukanyanga wewe. Kingo lako moja peke yake ni baba Raila Amolo. Wacha nisipoteze wakati niwaitie rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga.